So, Fiki, how are you? Better. Unafiraje leo? Ah, sana. Heave imeni nimekuletea waras. Mungu ameniponya. Ongea nje tu maji. Nimekuletea tu H2O. Kwa nini hatuna lebo? Mungu anato. Tap water. Unaweza tap water. Hizi majoki zako zibambi. Ah. Unaona ni at least ni intelligent. Ukwaje lakini umejoje niko thirsty kwa sababu niko thirsty of you. Ah. Unajua ni it's been a minute. Ah, stop it. Kwanza simpone. Si hata mtu anaponaga. Unani drink. Sasa hiyo nguvu iko. Sasa hiyo. Ah, malisa antibiotics. Unani drink. Nini? Jana ulipanda miti. Did you plant a tree? Ilikuwa kwa lodging na hapa. Kino. Ah, no. Tunasaga vizuri unaharibu. Okay. Tulikuwa tumeada vizuri ukaharibu. Okay. Kwani ujui jokes? Ah, sijui. Some jokes are not funny. Afadhali kama hiyo ya gui ya tap water, hiyo inaweza kushekesha mtu. Hiyo hata kefin hata kesikia anaweza sheka. Hii yako ina hurt mtu feelings. Sasa hizi ni jokes. Ah, I don't want okay, kwa lodging nienda kufanya nini kama hauko. Get out, Fiki. Imagine jokes zingine sio pale. Sasa unaharibu hata tumepatana sasa unataka kunifukuza. Sasa tunashukuru Mungu nimepona ama niko na nguvu. Zingine hata ufai kuwa una make. Ah, ni hard. There are things no. There are things Fiki unafaa kuangalia. Unaona kule inaweza duga. Sasa mbona unavariate? Ukirusha mshale unaangalia pale inaweza duga. But nimerusha mshale yenye ni fake, haiwezi kuumiza, kuna kitu iko hapo. Si ni jokes, kwa logic nafanya. Uko serious. Behind every lie there is some joke. Sasa hiyo hizo mavitu zote zimetoka. Mbona unavariate? Kuvariate? Sasa hivyo ndio unaniambia. Hivyo ndio unaniambia na unajua. Hakuna mahali kwa relax. Si niko hapa. Tunaenda vizuri. Unafanya nini na feel mpaka roho? Wewe ulikuwa wapi? Labda ulikuwa unapanda miti na sijui nani. Tulikuwa na watoto wangu tulikuwa ushago. Wao mlipanda miti? Eh, tulikuwa ushago tukapanda avocado, tukapanda mboga. Niambie kwa macho niambie, uniangalie kwa macho niambie kweli. Sasa kuangalia unajua nina shida yako. Me if you want to tell me the truth, uniangalie kwa macho niambie, niangalie. Tulikuwa ushago. Kweli, hebu niangalie. Tulikuwa ushago. Niangalie kwa macho. I swear before God. If you're telling the truth, kama haukuwa na hao wanaume wako sijui akina Frank na kina nani. Wana umehusha. Look me direct in the eye. Tulikuwa ushago. Tulikuwa ushago. So you're lying. Finish. Pele chi story next. Okay, basi niko na tucheze game. Tuangaliane kwa macho mpaka manya ta black. Tuesi, unajua. So unaona unajifanyaga unanipenda. Unaona? Mimi najuanga. Acha kudisikia. Sawa. Hebu nitumie 8000 disk. Basi acha afadhali nikulipe hiyo 8000. Inakuwa 7000. Nipe 7000 alafu 7000 nyingine alafu ya mwisho 7000. Basi 21. Niangalie macho. Ah, siwezi kukuangalia. Afadhali nikupatie hiyo 21. Basi ni hug tuangalia eye contact. Ah, cute that it has a brush. Ah. Lakini yona sasa kajuele. This hair in fact inywele. Na enjoy. Inywele in fact ni nilete one of my friend kutoka Morocco. Morocco. Mm. Wana nini nywele mzuri sana. Si nipeleke huko. Passport si ulikataa kuchukua. Si nini wewe na sasa kwanza imepanda. Nini? Imekuja. Mm. Sijui jina yako. Thanks. Ni hug sasa. Ah, kwanza. Welcome. Sasa ninafaa kukibia. Yes. Mm. Washa bia. Passport ufikirie hiyo maneno. Tutachukua basi niangalie kwa macho mara moja nishunikie. Ah, kiss you have sent you the money. You just take the money and you go. Awe fiki go. Bye. Bye bye. Niangalie kwa macho. Ah. Get out. Yeah. Just get out.